mwizi. Tutafuta mwizi. Ah, mimi sijamwona mwizi bwana. Kapita hapa mablasa, kapita hapa. Kapita hapa hapa. Oya, usinichanganye mesikia. Sisi tamacho yetu yameza tutaona. Sasa mbona kama mwizi? Hakuna mwizi. Kapita hapa hapa. Unashangaa ina malungu malungu. Amevaa kwa fulani hivi. Yaani nyoki yosi. Kama mwana, leo hiyo shikaji mimi naambia sijamwona mwizi. Kapita hapa hapa. Sisi kwa macho tumeona bwana. Hamna kitu hapa bwana. Hamna, tumechoka sana kujua. Ila one day yes ipo siku tu. Anashisumbua sana. Unashangaa mnapita na malungu yenu kama mnakimiza kuku. Kuna sika tanasa tu. Haina shida. Kuna sika tanasa. Hamna mwizi. Tutamkamata tu. Haina shida. Sijamwona mwizi. Tutamkamata tu. One day yes. Mimi sielewi mnachokiongea mjue. So yani sikiza mwizi 40. Haina shida. Mungu yuko pamoja nasi. Sawa, sikia. Kwa sababu ameshatuzoea kutuharibia. Haina shida. Eh, wewe sokwe waje. Poa. Sawa sasa. Haina shida. Haina noma. Eh. Poa. Ah. Watu wengine bwana hata waelewi yani. Yule anashangaa mtu mzima anahangaika huko mwizi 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 kupumbavu. Mwizi mwenyewe yuko hapa. Yaani watu wameshiba ugali hapo anaanza kukimbia mitaani. Atafute matatizo huyu ambaye ana msingi. Huyu ni pumbavu. Huyu ni ujinga kabisa ambao una akili kabisa kwako. Yaani mtu anatoka huku mbali tikitikitikitikiti. Mwizi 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 mwizi. Na ni vipo na mimi nini? Sasa kwa bahati mbaya atokee askari awakamate itakuwaje sasa? Eh? Si ujinga kabisa huyo. Kimbwa wewe.